Kwamba ukitafuta Bwana, yeye peke yake ndiye anajibu. Na anajibu akitupa amani ipitayo fahamu zote. Naomba familia hii, Bwana awape amani ipitayo fahamu zote. Hata wakati tutaenda kumzika na kumpumzisha dada wetu, Mungu peke yake ndiye anaweza kutupa amani. Kitu cha pili, yeye anatujibu kwa kutana nasi na mahitaji yetu. He meets us at the point of our needs. Ninaomba akutane na mahitaji yenu wakati mtakapoanza kuishi kama Salome ayuko pamoja nasi. Mungu akutane na mahitaji yenu, awaongoze, awasaidie nawe pamoja nanyi. Jambo la mwisho, ukitafuta Bwana, yeye anakuponya na hofu zako zote. Kila mtu ako na hofu zake. Unajua wale wamama wanaitwa young mothers, wameolewa between mwaka moja na kumi. Hofu zao ni Bwana yake. Hata akimpigia simu badala ya kumwambia alo, anamwambia uko wapi? Where are you? Yani hofu yake ni Bwana yake. Hao ni young mothers. Ukipata mama ambaye ni senior mother, hofu yake ni wajukuu. Hata mzee akiingia atetemeki tena. Kwa sababu mzee akitaka kwenda, akitaka aende, hata mzee mwenyewe ndio ataenda. Mizizi ya